break my hair. My appointment is at 7. Ona. Nendo kwa Thika Road. I hope I'm not late. Sasa natembea mpaka Menti House. Nipande gari. Hey. And it's angapi? It's 6:31. I woke up at 5. Hey. Nimepanda forward, nimejaa. Nimesimama. Oh my god. Nimekuja kukaa kama gari imefika study. Taka kama ilikuwa 20 bo. Oh my god. If you know this place well, Nico Archives. Today is my hair day. And then tomorrow I'm doing my nails. Chani harakishe niende kwa gari za kwenda Thika Road Mall. Nimebuy Black Forest. Hata sijakunywa breakfast and nitabai chai huko nikunywe, but for now I just want to eat Black Forest. Nekia ya 50. Video. So siko nataka mambo mingi na security. So niko karibu kufika Shell. Nikifika Shell, naingia choche mbili. And then I'm there. My appointment ilikuwa 7. Sasa ni 7:05. But the lady amenicall and akaniambia she's waiting for me. Hana kasoma mwingine. She's only waiting for me. So naenda. Nikifika hapo, I'll show you. Just like to atoa simu juu. Sijuku venye kuko. So, yeah. And then, today, naenda kutengenezwa dredi. Crocheting and all that. Shafika and I don't know if I'll be able to record everything. Kwa sababu, milamu iko na kazi. I have a lot of growth. Yote. So, natika ani atumie ile weaving kashindano ingine kushona sweta, then ani crochet juwe hey. And I have my snacks for the day, nani juice ya pineapple mint na Black Forest cake na maji na pineapple. So I think tutapata natu nikimaliza juu has a lot of work. Na Lilian anakuanga Loki ya penangi social media, so yeah. So guys, this is the outcome. What is gonna go ahead? Mefanyiwa interlocking. Lo sijafanya, sija retouch. Yeah. Alafu nimekunja kunja hivi ndio hata sione nywele yangu. Interlocking ke mtu uka. So I came around 6:30, natoka saa kama inaenda 12. We. So I'm done now. I'm going to work. Then tomorrow I'm going to make my nails. So leo ndafanya post video ya interlocking. Kesho ndafanya nda post ya nails. So I'm going back home. I'm going to work. And yeah. See you on my next video. Peace.